Mimi nataka niwaambie, mimi ni mmoja wa wale ambaye alikuwa naweka break ili baba asiapishwe, ili baba asishike Biblia. Na nilikuwa nikifanya hivyo na wenzangu Kalonzo na Weta, tukaweka. Na huko nje mambo inawaka. Tukaweka na inawaka. Tukaweka inawaka. Sasa mguu imechoka. Ile break pad imekwisha. Sasa break imekatika. Break pad imekwisha. Break imefanya nini? Break imefanya nini? Kwa sababu tulikuwa tunaweka break tukisema tunataka watu wapate fikira, wajue kwamba Kenya inataka haki. Lakini inaonekana hawataki kusikia. Kwa hivyo break imefanya nini? Break imefanya nini? Well, wasikilizaji, najua kwamba kuna hali ya taharuki kwa sababu ya yale yalitokea. Mwenzangu Mheshimiwa Raila Odinga alienda akapata kiapo, akapatiwa kiapo Uhuru Park, na mimi kama mgombea mwenza sikuweza kufika kwa sababu ambazo sasa zinaeleweka. Jana usiku tulipokutana, Mheshimiwa Raila alionelea ni vizuri yeye asilale kwake, na mimi nikaona ni lazima nilale nyumbani. Tukapanga hivyo. Lakini asubuhi nadhani wengi wameona kwa runinga vile askari ambao wana ni walinzi hapa walikuja kuchukuliwa mapema zaidi. Wakachukuliwa wale wako hapa Nairobi, wakachukuliwa wale wako huko nyumbani Sekuru. Ilikuwa ni kama tisho. Na hata wale askari ambao kawaida wanao kwa gari wakachukuliwa jana, wakaambiwa kila mtu akionekana hivi ataachishwa kazi, atafutwa kazi. Kwa hivyo nilikuwa mimi peke yangu. Na nikakaa hadi saa 5 hivi, na ndio waandishi wa habari wakaja. Na lakini nilipotoka hivi kukawa basi tulikuwa tumepigiana simu tukutane na Raila na Wetangula na Mudavadi tuelewane vile tunaenda Uhuru Park. Lakini hatukufika. Sisi mimi na Wetangula na Mudavadi kwa sababu hatukuwa na bodyguard tukajipata kwamba tumezuiliwa kwa chumba kimoja. Na hayo ndio ambayo ilifanyika. Kwa kifupi, mimi niko tayari vile ndugu Raila alisema, wakati unaofaa tukikubaliana tuende tupate kiapo ili wananchi wajue sisi sio watu wa kurudi nyuma, sisi ni watu ambao wako na msimamo. Asanteni.